Basketball 255. Are you ready? Ni muda wa Back2Skul. Na sasa, ni Back2Skul Awards. Who will win the MVPs na wakali wengine? Awards zitatolewa. Trophies zitanyanuliwa. Na kwa wachezaji wapendao. Performance kali kutoka kwa wasanii. Mechi kali kati ya old guards na celebrities. Na surprises zaidi. Then, All-Star Game. Back2Skul Awards from Chenga Sport Academy. Wakishirikiana na Rich One Pendeza. Fundi Mkono. Binti Wetu. The Basketball 255. Tarehe 18 February 2022.